Sana sana ukisema naenda kuonana na hao watu, naenda kulipa ili nikafanye therapy, unaonekana wakishua wewe, unaonekana wewe ni mtu fulani tu. Dini na utamaduni vinaathiri maamuzi ya vijana. Je, vinaweka mipaka au vinasaidia? Ni kweli kabisa, maamuzi ya vijana yanaathiriwa na dini na utamaduni. Kwa mfano, kwenye eneo la dini linasaidia kudumisha morality, ama tunasema nini, kulinda ile maadili, kwa sababu ya dini zinakuja kutuambia ukifanya hivi, kuna mwisho wa siku, kuna Mungu ambaye atakuhukumu, kuna moto. Dini nyingi zinaamini kwamba baada ya kufa kuna hukumu, kuna moto, lakini pia kuna mbinguni ambako ukitenda mema utaenda mbinguni, ukifanya mabaya utaenda motoni. Kwa hiyo wakati mwingine morals, watu kutokufanya mambo fulani mabaya, watu wanajitahidi kutokufanya kwa sababu dini inawaambia kwamba ukifanya hivi unapata thawabu kwa Mungu, na ukifanya hivi unapatwa na ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo same tu utamaduni nazungumzia wale watu ambao hawaamini kuhusu Mungu, ama wakati tunakuwa huko mababu zetu, imani ambazo kuna watu wamerithi na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi, kuna watu wanaambiwa ukifanya hivi kuna vitu vitakutokea hivi kwa sababu umekosea masharti fulani. Unasikia sisi uko wetu ukifanya hivi itakuletea hivi, familia zetu tuko hivi, kutokana na makabila na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vinaathiri, lakini pia utamaduni unaamua vitu vingi kwa vijana. Unaamua vijana wavaeje, unaamua vijana watembee vipi katika maisha na vitu tofauti. Kwa hiyo dini na utamaduni huwezi kuepa, ina mchango mkubwa katika kuamua maamuzi ya vijana. Na kwenye swali kwamba je, vinaweka mipaka ama vinasaidia, ni kweli kama nilivyosema, vinasaidia kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu imagine leo tungekuwa hatuna hivyo vitu, maana yake watu wangekuwa na nothing to lose, nothing to worry. Lakini kuna vitu ambavyo watu wanawaza. Mtu anawaza kwenye dini kuna vitu atapoteza, kwa maana ya kwamba atamkosea Mungu, kwa kuna vitu afanye. Lakini kwenye utamaduni anawaza jamii itanitenga, jamii itanionaje, kwa sababu hili jambo kwenye jamii yangu halifai, halitakiwi. Kwa hiyo mtu anakuwa na makini, anaamua kufanya vitu fulani kwa sababu anajua nikilifanya tofauti, nina utamaduni wa jamii yangu ambao utanitoa, utaniondoa, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo una athari. Swali linalofuata ni je, teknolojia imepunguza maadili au imebadilisha namna ya kuyaishi? Teknolojia pamoja na faida zake nyingi sana ambazo imezileta, lakini teknolojia imechangia sana katika kupunguza maadili. Imechangia sana kwenye kuporomosha maadili. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza, kadri teknolojia inavyokuwa ndivyo inavyomuexpose mtu zaidi. Kwa hiyo utagundua kwamba miaka ya nyuma watu walikuwa exposure wanachelewa kuipata kwenye baadhi ya mambo ambayo yaliwafanya kutunza maadili kwa sehemu fulani. Lakini teknolojia inakuja kufanya premature exposure, inaleta vitu visible mapema. Kwa mfano, katika umri mdogo, mtoto mdogo anaweza kuwa na smartphone akajifunza vitu ambavyo hakupaswa kujifunza akiwa mdogo, akavifahamu vitu ambavyo hakupaswa kuvifahamu akiwa mdogo, na matokeo yake ikasababisha kuanza kufanya vitu fulani ambavyo alipaswa kuvisubiri wakati wa utu uzima wake, na ikachangia kuporomoka kwa maadili. Lakini pia teknolojia imekuja kuleta options nyingi. Wakati kabla ya teknolojia unakuta labda mtu anaweza kumsikiliza mzazi anachokisema pale ndicho anachokijua, ndicho anachokishika. Lakini sasa hivi teknolojia inaleta ufahamu wa vitu vingi, mtu anakuwa na taarifa nyingi, kwa anakuwa na option nyingi, anakuwa na vitu vingi vya kuvisikiliza. Sawa, mzazi utasema, lakini kwenye social media for example anaona vitu vingi, anasikia vitu vingi kupitia teknolojia, anaingia mitandaoni kupitia teknolojia, anakuwa na uwanja mpana ambao kwa sehemu kubwa, bahati nzuri ama mbaya, vingi vinavyowavuta watu, pamoja na kwamba viko vizuri vingi, lakini vingi vinavyowavutia watu wengi ama vijana wengi kwa mfano, vinakuwa ni vile vitu ambavyo vinaleta maporomoko ya maadili. Kwa hiyo kuna namna imebadilisha, lakini pia pamoja na uzuri wake kama nilivyosema mwanzo, teknolojia imeweza kwenye eneo la kubadilisha namna ya kuishi. Yes, kuna vitu ni kama vinakuwa vinapuuziwa hivi. Vile vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana vya muhimu, vya msingi, vinapuuziwa kwa sababu watu wanaweza kuiga mfano vitu vya kutoka mataifa mengine, vitu ambavyo vya tamaduni nyingine za huko, mfano tamaduni nyingine za magharibi ambazo sio zote ni nzuri, nyingine zinakuja. Kwa hiyo zinajikuta watu wana-adapt maadili ya vitu vingine ya watu wengine ambao kimsingi unagundua kwamba ukiyaleta kwenye application sasa kwenye jamii zetu havi-apply. Kwa automatic inatengeneza kuporomoka kwa maadili. Swali linalofuata ni je,
afya ya akili inachukuliwa serious? Je, afya ya akili inachukuliwa serious? Ukweli ni kwamba swala la afya ya akili hasa katika nchi zetu, especially kama nchi zetu hizi za dunia ya tatu, kwa mfano Tanzania, utagundua kwamba watu wengi bado hawajalichukulia serious sana swala la afya ya akili. Na ukisema neno afya ya akili, kwa haraka haraka mtu anachukulia ni kitu negative. Afya ya akili ni kama unavyosema afya ya mwili. Afya ya mwili inaweza kuwa nzuri ama inaweza kuwa mbaya. Kwa unaposema neno afya ya akili, ni afya ya akili. So kuna afya ya akili ambayo iko sahihi, kuwa na afya ya akili nzuri ama kuwa na afya ya akili mbaya. Na watu hawajachukulia serious kwa sababu mambo mengi yanayotokea yanatokea kwa kasi sana, na watu hawapati nafasi ya kugundua kwamba kuna athari, kwa mfano kwenye mtu mwenye tatizo la afya ya akili, maanake afya yake ya akili kutokuwa sahihi. Tuna vitu vingi sana vinavyoendelea kupitia hii social media. Watu wanakuwa na depression, watu wanakuwa na vitu vingi wanavipitia, na matokeo yake kuna maamuzi wanakuja kuyafanya ambayo yanatokana na shida ya afya ya akili. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu hatujachukulia serious. Hatujajua kuziwai dalili za mtu mwenye changamoto ya afya ya akili. Hatujajua kwamba ni kitu serious ambacho kinahitaji tiba. Hatujajua kwamba, kwa mfano nchi zetu, haraka haraka tu, mtu ukimwambia ninaenda kuonana na therapist kwa ajili ya kupata kwenda kuzungumza, kupata therapy ya kuhusiana na mambo mbalimbali yanayonipitia, nchi zetu hawa ma therapist, hawa watu ma counselor, hawa watu hawajachukuliwa serious. Sana sana ukisema naenda kuonana na hao watu, naenda kulipa ili nikafanye therapy, unaonekana ukishua wewe, unaonekana wewe ni mtu fulani tu. Hayo mambo hayajachukuliwa kawaida kwetu. Kwa sababu gani? Tunaamini mambo ya kupata kaza, you don't need, uhitaji kuexpress kwa watu unafanya nini. Kwa hiyo hatujui kwamba inahitajika, kuna madaktari, watu kabisa wanao ni profession zao kutibu mambo ya namna hiyo. Lakini pia ni jambo ambalo hata katika jamii kawaida unaweza ukamsaidia mtu ambaye unaona anapata changamoto ya afya ya akili. Tunakuja kuyaona yakiwa extreme. Unasikia mtu amefanya kitu kikubwa, sasa ndio tunaona kumbe ile kitu ilikuwa serious. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli bado hatujapata nafasi ya kuchukua serious, lakini ni muhimu sana. Haya ndio ilikuwa maswali yangu na namna ambavyo nimeweza kuyajibu katika kipindi hiki cha Mindset. Mimi ni Joel Lwaga. God bless you.